Hello? Hello? How are you, Oga? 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 Tumekuja kutoa shukrani kwenu. Asanteni sana. Jana asanteni sana kwa kusimama imara. Atuwafanya nini? Atuwafanya nini? Tutakomboa. Tutashinda. Jumatatu ijayo. Jumatatu ijayo. Tutarudi tena. Hello? Hello? Vijana? Wanaazimio wote wamekuja hapa. Wamekuja kusema asante. Asante ni sana. Kwa kusimama imara. Hata kama wale waoga wanajaribu kwa nini. Tulipeana notisi kwa polisi. Ati leo. Jumatatu, tarehe 20. Waoga hawa. Waoga hawa. Sisi wa baba. Lord, Lord, Lord. Baba. Sisi wa baba. Baba. Sisi wa baba. Baba. Jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Let's go.
matupike, vurugu matupike, vurugu matupike wewe, kuvunjia, kuvunjia wewe, kuvunjia, kuvunjia wewe, kuvunjia wewe, hapo ndipo wewe, hapo kuvunjia. Thank you.